Mtazamaji, karibu katika makala hii ya kipindi cha Tunasonga Mbele, itakayokuonyesha hatua mbali mbali za ujenzi wa mradi wa kiwanda cha sukari Mbigiri. Kiwanda kilichobeba matumaini ya Watanzania wengi walokuwa na matamanio ya kuona na kusikia nchi yao inapata suluhu ya changamoto ya utoshevu wa sukari kwa matumizi mbali mbali. Uanzishwaji wa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari unakuja mara baada ya serikali kutupia jicho adha ya mara kwa mara ya uagizwaji wa sukari kutoka nje ya nchi, ambapo mahitaji ya sukari nchini ni tani 600,055 kwa mwaka, ikijumuisha sukari kwa matumizi ya kawaida na viwandani. Mahitaji haya yamekuwa hayafikiwi katika uzalishaji kwa kutumia viwanda vilivyopo nchini, ambapo husababisha uhaba wa sukari nchini. Hadi Aprili 2022, uzalishaji wa sukari umefikia tani 300,070. Ili kukabiliana na uhaba wa sukari nchini, serikali iliamua kuwekeza katika mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari. Ujenzi wa kiwanda cha sukari unatumia takribani zaidi ya miaka miwili ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi kwa malengo yaliyokusudiwa. Ujenzi wa kiwanda cha sukari ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji muda wa kutosha na wataalamu wabobezi katika fani mbalimbali ili kuhakikisha uzalishaji unafanywa uwe na ufanisi na ubora wa hali ya juu. Kwa kupitia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, inatekeleza mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari Mbigiri kilichopo wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ujenzi wa kiwanda hiki ulianza Julai mwaka 2021, na mpaka sasa ujenzi wa kiwanda hiki uko mbioni kukamilika, kama anavyoeleza afisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha sukari Mbigiri, Celestine Some. Kiwanda cha sukari cha Mbigiri kinasimamiwa na kampuni ambayo kampuni hiyo ina muundo sawa na kampuni nyingine zozote zinazofanya biashara, au muundo wake unafanana pia na viwanda vingine vya sukari vilivyopo nchini. Muundo wa kampuni yetu una wanahisa ambao ni NSSF wana asilimia 96%, halafu tuna kampuni inayomilikiwa na jeshi la magereza inaitwa Prison Corporation, so wao wanamiliki kampuni kwa asilimia 4%. Lakini pia tuna bodi ya wakurugenzi ambayo ina wajumbe 7, na wajumbe hawa wa bodi kila mmoja ameingia kwenye bodi kutokana na taaluma yake na umuhimu wake katika kuhakikisha mradi huu unaweza kuanza kwa haraka na kwa ufanisi. Lakini pia tuna management ambao ni wataalamu wameajiriwa katika idara mbalimbali, wengine ni wataalamu waliotoka kwenye viwanda vya sukari vilivyoko hapa nchini, na wengine ambao wana taaluma mbalimbali za uongozi ikiwa ni pamoja na taaluma za usimamizi wa fedha. Muundo huu uliamuliwa na wanahisa ili kuhakikisha kwamba jukumu la kila mtu katika kampuni liko wazi na linafanyika kwa ufanisi. Jukumu kubwa la wanahisa ni kuhakikisha wanafinance mradi huu mpaka ufike mahali tumeanza kuzalisha sukari na kampuni inajitegemea. Jukumu la bodi ni kusimamia utekelezaji wa majukumu yanayofanywa na management na kuhakikisha management inatimiza majukumu yake kutokana na mipango mikakati ambayo imeandaliwa. Na jukumu la management ni kuhakikisha kwamba kazi za kila siku za kampuni zinafanyika kwa ufanisi. Ukiutizama muundo huu ni muundo ambao umeandaliwa kiufanisi na ni muundo ambao kwa uhakika utasaidia kampuni kuweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Ili kuhakikisha kwamba kampuni na wataalamu wa kutosha kwenye sekta ya sukari, kampuni iliingia makubaliano na chuo cha taifa cha sukari. Chuo kile kina program maalum kwa ajili ya watumishi wa kampuni yetu, na katika programu hiyo wanafanya kazi 32 tayari wamekwisha kufundishwa na wameanza kazi kwenye kiwanda cha sukari. Wakafanya kazi yao, walikamilisha programu yao mwezi Aprili mwaka 2021, na sasa hivi wanashiriki kwenye kazi mbalimbali za ujenzi wa kiwanda. Tuna kundi lingine la wafanyakazi 36 ambao wanamaliza programu yao Septemba 2022, nao watajiunga kwenye shughuli za ujenzi wa kiwanda cha sukari. Lengo la kuanzisha programu hii ilikuwa kuhakikisha kwamba kampuni inaandaa wataalamu wa ndani ambao watashiriki kwenye hatua mbalimbali za ujenzi wa kiwanda. Pale ambapo mkandarasi wa kiwanda ataondoka, tayari ndani ya nchi tuna wataalamu wa kutosha ambao wanaweza kusimamia kazi ambazo zitakuwa zinafanyika katika kiwanda chetu na hata kuweza kufanya maintenance ya kiwanda hiki. Kiwanda chochote ulimwenguni
kinahitaji wataalamu wabobezi katika fani mbalimbali ili kuweza kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Kiwanda cha sukari Mbigiri kina wataalamu wa kutosha na waliobobea katika uzalishaji wa sukari hapa nchini. Kiwanda hiki kina wataalamu zaidi ya 900 wa Kitanzania, kama anavyoeleza meneja rasilimali watu wa kiwanda hiki SSP Elmas Mgimu. Hasa mchanganuo wao wa nafasi hizo 924 ambao wapo ni wale ambao ni ajira za moja kwa moja, kwa maana ya direct employment kwenye kiwanda cha sukari cha Mbigiri, lakini wapo wafanyakazi ambao wameajiriwa kwa mikataba mifupi na wale wakazi maalum. Sasa kwa maana idadi hiyo ya 924, ndani yake tunakuta kuna wafanyakazi 154 ambao ni wataalamu wa fani mbalimbali za uendeshaji wa kiwanda. Kama tunavyojua kwamba kiwanda cha sukari katika mazingira yake ya kawaida ni lazima ya kiwe na wafanyakazi ambao ni wa kada tofauti tofauti. Lakini pia tuna jumla ya wafanyakazi 320. Kwamba kuanzishwa kwa kiwanda hiki cha sukari cha Mbigiri kumpelekea kutengeneza ajira 320 ambao wao wanahusika moja kwa moja na ujenzi wa kiwanda hiki cha sukari cha Mbigiri. Lakini pia ndani yake kuna wafanyakazi wapatao 450. Hawa ni wafanyakazi ambao wanashughulika na shughuli za mashambani. Tunaamini katika ujuzi na uzoefu unaozalishwa ndani ya nchi yetu. Tunavyo vyuo ambavyo vinatoa wataalamu wabobevu ambao wanajihusisha na masuala ya kilimo. Lakini pia katika nchi yetu tumebahatika kuwa na chuo cha sukari cha taifa ambacho kiko Kidatu, Morogoro. Sasa hicho nacho kinatoa wataalamu wa sukari. Matarajio ya kiwanda cha sukari ya Mbigiri katika eneo la ajira ni kwamba, kama nilivyoeleza mwanzoni, kwamba hadi sasa tunapozungumza tuna jumla wafanyakazi 924 kama nilivyoeleza awali, ambao wamegawanyika katika makundi yale ambayo nimeyataja mwanzoni. Lakini tunayo matarajio ya hadi kufikia uzalishaji kamili, kwa maana ya kufikia uzalishaji wa hizo tani 1050 za sukari. Kiwanda hiki kitakuwa kimetoa fursa ya ajira ya jumla wafanyakazi 2315. Wafanyakazi 2315 ni wafanyakazi ambao watakuwa wameajiriwa moja kwa moja kwenye kiwanda. Lakini pia tunatarajia kuwa na kutoa fursa za ajira kwa wananchi wale wanaozunguka maeneo haya, lakini maeneo mengine nchini, kwa kujihusisha na shughuli ambazo moja kwa moja zitakuwa zimezalishwa na kiwanda hiki cha sukari cha Mbigiri. Kupitia serikali, kiwanda cha sukari Mbigiri kimethubutu kwa vitendo kuonesha umma kwamba Watanzania wana uwezo na wamebobea katika ujenzi wa kiwanda na uzalishaji wa sukari. Naitwa Engineer Herman Mwangobola, meneja wa kiwanda cha sukari Mbigiri. Kama unavyoona, tunaendelea na ujenzi wa kiwanda. Katika projekti yetu, hichi kiwanda kimegawanyika katika sehemu kuu za ujenzi tatu. Sehemu ya kwanza ni kazi ambazo zinazohusu civil, ambazo tunahusika katika kujenga foundation za mitambo na foundation kwa ajili ya structure za nyumba. Upande wa pili ni sehemu ambayo inahusika na jinsi ya kupata mashine na utengenezaji wa mashine, na sehemu nyingine ya tatu ni usimishikaji wa mitambo hii. Average yake mpaka sasa tuko 62%. Kiwanda chetu kwa ujumla ni kiwanda cha kisasa ambacho kimezingatia mazingira na pia na ubora wa sukari. Kiwanda kina sehemu kuu tatu.
Sehemu ya kwanza ni sehemu ya utengenezaji wa sukari ya brown. Sehemu ya pili ni sehemu ya utengenezaji wa sukari nyeupe. Na sehemu ya tatu ni uzalishaji wa umeme. Katika sehemu kuu tatu hizi, kiwanda kwa ujumla kitakuwa na uwezo wa kuchakata tani za miwa 2500 kwa siku. Na kwa kila saa kina uwezo wa kuchakata tani 115. Na kwa siku kina uwezo wa kutoa sukari tani 250. Na hizo tani 250 zinaweza kuwa zote ni sukari za nyeupe na zinaweza kuwa zote ni sukari brown au tunaweza kuchanganya jinsi ya wateja watakavyotaka. Kwenye upande wa umeme kila saa tuna uwezo wa kuzalisha umeme megawati 15. Katika hizo megawati 15, megawati 7 zitakuwa zinatumika kiwandani na megawati 8 zitakuwa zinapeleka kwenye national grid. Ambapo tukawa tunauza kama njia moja hapo ya mapato ya kampuni. Kwa jumla upande wa environment, kiwanda chetu kina uwezo wa kuchakata maji machafu ya kiwandani na karuti na kutumika kiwandani kwa kutumia effluent treatment plant. Na pia mvuke unaotoka boiler hautaenda angani, utakuwa unachujwa na mashine ambayo tunaita ESP. Sasa hatutakuwa na uharibifu wa mazingira. Pia maji yatakayotumika kiwandani ambayo ya moto hayatakuwa yanaenda kwenye mto, mpaka yatakuwa yanapozwa kwenye sehemu ambayo tunaitwa spray pond. Huo ni jumla ya teknolojia kiwanda ambayo tunacho. Kiwanda cha sukari kinategemeana na uzalishaji wa miwa ambayo ndio malighafi inayotumika katika uzalishaji wa sukari. Uzalishaji wa miwa hutegemea kilimo chenye tija ili kuweza kupata kiwango kikubwa cha sukari katika miwa. Hii ni pamoja na utumiaji wa mbegu bora, uwekezaji wa miundombinu ya umwagiliaji na uwepo wa mitambo ya kisasa inayosaidia kuleta ufanisi katika uandaaji wa mashamba, kama anavyoeleza meneja wa shamba la Mbigiri, mhandisi Flavia Nikaole. Shamba la miwa la Mbigiri linapatikana katika wilaya ya Kilosa katika kijiji cha Mabana. Shamba letu la miwa la Mbigiri lina hekta 4856. Kati ya hizo, awamu ya kwanza tunalima hekta 3600, na katika hekta 3600 tumeshalima hekta 2810 ambazo ziko tayari na miwa na zina malighafi ya kutosha kuzalisha tani 214,000 za miwa, ambazo hizi zinatosha kuzalisha karibu tani 1,022 za sukari. Kampuni imewekeza katika kilimo cha miwa ili kuweza kuzalisha malighafi iliyo bora, na katika kufanya hivyo imewekeza katika miundombinu ya umwagiliaji, ambako mpaka sasa tunatumia mifumo ya umwagiliaji ambayo ni ya sprinklers. Maji yanakuwa yanamwagika kama mvua. Na katika shamba hili hekta 1531 zimeshawekwa huo mfumo wa umwagiliaji wa sprinklers, na hekta 1200 zinamwagiliwa kwa umwagiliaji wa fallow irrigation. Lakini pia kampuni, kwa sababu maji yanakuwa mengi wakati wa mvua na yanakuwa wakati wa kiangazi yanakuwa kidogo, kwa kampuni imewekeza katika kuchimba mabwawa ili kuweza kuhifadhi maji ambayo yanatumika pia katika umwagiliaji. Lakini ili uweze kuendesha shamba lolote unahitaji vifaa na mashine mbalimbali ili uweze kufanya operation mbalimbali katika shambani, na kwa hivyo kampuni imeweza kuwekeza katika ununuzi wa mitambo na mashine mbalimbali. Kama unavyoona kwamba imeweza kununua matrekta makubwa ambayo yanafikia horsepower 400 na lingine na horsepower 340. Matrekta haya yanatumika kwa ajili ya kuweza kulima shamba, kuandaji wa shamba ili tuweze kupanda miwa. Lakini pia tumenunua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza barabara.
kuna magreda na mashine nyinginezo ambazo zinatengeneza barabara. Kampuni yetu itakuwa na kilomita 210 za barabara itakapokamilika, na mpaka sasa kilomita 163 zimekwisha tengeneza. Lakini pia tutakuwa na mifereji mikubwa isiyopungua kilomita 54, lakini mpaka sasa kilomita 40 za mifereji zimesha chimbwa na zinaweza kufanya kazi. Lakini kama tulivyosema kwamba tunatarajia kwamba awamu ya kwanza tutalima hekta 3600, lakini ni hekta 2810 ambazo ziko tayari na zinamiwa. Hizi hekta 800 zinazobakia zinalimwa katika mwaka huu, na kama mnavyoweza kuona kwamba utanuzi wa mashamba unaendelea, uangushaji wa miti na uondoshaji ili tuweze kulima hiyo miwa tunaendelea nao. Na ili uweze kupata miwa bora unahitaji mbegu bora, na kwa hivyo kampuni iliweza kununua mtambo maalumu wa kuweza kutibu kuchemsha mbegu ili kuondokana na magonjwa, baadhi ya magonjwa. Na hivyo mbegu zetu tunazizalisha hapa ndani ya shamba la Mbigiri, na mpaka sasa kwa mwaka tunazalisha hekta 12 za kitalu A, ambazo hizi hekta 12 za kitalu A huwa zinaenda kwenye hekta 120 za kitalu B. Katika kitalu B ndizo mbegu ambazo tunachukua tunaenda kuzipanda moja kwa moja kwenye uzalishaji mashambani. Na katika wataalamu hao wanaongozwa moja kwa moja, wataalamu wa shamba wanaongozwa moja kwa moja na mimi mwenyewe ambaye ni mhandisi, na nime specialize nimebobea katika umwagiliaji na mechanization. Lakini pia tuna wahandisi wa umwagiliaji, tuna wataalamu wa mimea na udongo, na wataalamu mbalimbali kwa ajili ya uzalishaji wa mua. Kwa hiyo tumeweza kujitosheleza, na mpaka sasa tuna mua ambao uko tayari kwa ajili ya kuweza kuzalisha sukari kiwandani. Katika mpango mkakati wa kampuni, kama tulivyozungumza kwamba ni kuweza kulima hizo hekta 3600 kwa ujumla. Tutakapokamilisha hizo hekta 3600 kwa ujumla, tutaweza kuzalisha tani 400 za miwa, ambazo hiyo itakuwa ni 70% ya mahitaji ya kiwanda, na nategemea 30% inayobaki ambayo ni kama tani 150,000 zitatoka kwa wakulima wa nje, ambako kule katika wakulima wa nje kuna wakulima 243 ambao wameshasajiliwa na Bodi ya Sukari Tanzania, na eneo lao wana eneo ambalo linafaa kwa kilimo cha miwa hekta 4,200 ambalo wanaendelea kupanua hayo mashamba yao ili waweze kufikia lengo la kuzalisha tani 150,000 za sukari. Je, ni nini matarajio ya kiwanda hiki mara baada ya kuanza uzalishaji wake? Afisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha sukari Mbigiri, Celestine Some, anaeleza matarajio ya kiwanda hiki kwa kina. Kama mnavyoona, kazi za ujenzi wa kiwanda chetu zinaendelea. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kusaga miwa tani 2500 kwa siku. Maana yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari tani 50,000 kwa mwaka. Kiwanda hiki kina section kubwa mbili, ambazo moja itakuwa inazalisha brown sugar ambayo itakuwa inatumika majumbani, lakini tuna section nyingine ya kiwanda ambayo itakuwa inazalisha industrial sugar ambayo tunaita white sugar, ambayo itakuwa inatumika na viwanda vingine kama raw material kuweza kuzalisha product mbalimbali. Kazi za ujenzi wa kiwanda zinaendelea. Ujenzi wa kiwanda ulianza mwaka jana mwezi Julai. Kazi zinaendelea kwa kasi, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba itakapofika Machi 2023 tunaanza kufanya testing ya mitambo mbalimbali, na msimu wa miwa utakapoanza wa kukrashi sukari wa mwaka 2023-24 tunaanza kuzalisha sukari katika kiwanda chetu. Kama mlivyoona kwenye mashamba tayari raw material ambayo ni miwa imeshaandaliwa. Kwa sisi sasa hivi tunasubiri tu kiwanda kikamilike ili tuweze kuanza kuzalisha sukari. Lakini kama tulivyoeleza, pia tayari tumeshaandaa wataalamu mbalimbali ambao wataweza kuendesha kiwanda hiki kwa ufanisi mkubwa. Kiwanda hiki kitakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa. Kwanza, moja, kiwanda kitatoa ajira. Tunategemea kuajiri kwenye kiwanda peke yake wastani wa watu moja kwa moja tutaajiri watu zaidi ya 700. Lakini kiwanda hiki hata sasa hivi ukipita maeneo ya jirani na kiwanda utaona kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo tayari zimeshaanza. Tayari utaona maduka yamekuwa mengi, vijana wa bodaboda unawaona wako wengi, wameanza kutoa huduma ya usafirishaji kuja eneo la kiwanda. Ziko nyumba mbalimbali ambazo zimejengwa kwa ajili ya kutoa makazi kwa wafanyakazi wanaofanya katika kiwanda hiki. Lakini kiwanda hiki pia kina wakulima wa miwa wa nje ambao watauza miwa yao hapa. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupata soko la miwa kwa wakazi wanaoishi maeneo haya.
Kama mnavyofahamu, kama kampuni tutakuwa tunalipa kodi, hata sasa tumeanza kulipa kodi mbalimbali. Kwa tunategemea kiwanda hiki kikamilika, eneo hili la Dakawa litakuwa na uchumi mkubwa ambao utavuta watu wengi na itakuwa na manufaa kwa kijiji na taifa kwa ujumla. Kutokana na hatua hii ya ujenzi wa kiwanda tuliofikia, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ushirikiano mkubwa tunaoupata serikalini hata kuweza kufikia hatua hii. Mtazamaji, umepata kuona hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri kilichopo wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, ambapo mpaka sasa kiwanda hiki kimefikia zaidi ya 60% ya utekelezaji wake. Mradi huu mkubwa upo sambamba na ajenda ya serikali ya uanzishwaji wa viwanda vitakavyochagiza ukuaji wa uchumi na kupunguza adha ya uhaba wa sukari nchini. Usikose kufuatilia mwendelezo wa kipindi hiki cha Tunasonga Mbele. Niliyekusimulia ni mimi Clementina Patrick.